rasmi wa mikutano hii si mashauri. Na kimsingi mara nyingine niombe tusikosee. Mgeni rasmi wa mkutano hii ni Yesu Kristo. Niombe kwa wakati mwingine tusikosee. Ambaye aliacha enzi, aliacha utukufu, aliacha mamlaka. Akashuka chini kwa ajili yetu. Viumba ambao tulipotea dhambi. Viumbe ambao anajishughulisha kila kutwao. Anaitwa Ekstrom Julius Joni, ni kijana Mwadventista Msabato, natokea Njombe, mtaa wa Mji Mwema. Nipende kualika nyote katika makambi haya mwaka 2023. Kama kijana binafsi, nipende kualika vijana wenzangu kuweza kuhudhuria ile kambi, kwa sababu yapo masomo yanayohusiana na maadili kwa vijana, yapo masomo yanayohusiana na mahusiano kwa vijana. Maki mahusiano ndio kitu ambacho kinawasumbua sana vijana katika karne hizi. Lakini pia sio masomo ya mahusiano tu peke yake, kuna masomo ya uchumi, maana vijana wengi wamekuwa na hali ngumu kiuchumi. Lakini kupitia makambi haya uchumi utaweza kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu watajifunza mambo mengi. Lakini wazee pia niwakaribishe katika makambi haya, vijana, watoto na watu wote, karibuni sana na Mungu awabariki. Jina naitwa Joyce Patrick Ngunda. Umuhimu wa makambi haya kwetu ni kuzidi kutuimarisha kiroho na kuzidi kumtumaini Mungu siku zote za maisha yetu. Tuzidi kumwomba Mungu na tuzidi kumtegemea yeye, haya yote yatakwisha.